Kala. Okay, my boys. Nimesikia tu kuku naibiwa, ibiwa kila siku. Isaka mtu anaibiwa. Mtu akikabiwa. Unaibiwa. Usipoeka uneke. Nasikia kwanza kuna kichana iko na kofia ya red. Eh? Inanyonga wapi street? Kofia, kofia. Yoni sema ni giibata. Hai. Angusha. Afai kubaki. Risasi za gichwe, risasi, risasi. Mbaya, mbaya. Ingine nisikia iko na reflector za motorbike. Iyo kwanza ntaiganyaga iyo. Giibata na uwa iyo. Blow, blow. Na mimi kuna kala nimewekea baadaye kuna kala nimewekea Grudge. Kala plan hapo hivyo utusika mbude tukua mbezi. Kumbuka kala unaona gani mbudu. But mu banana but pia huyo tukipatana hiyo simu. Kala tukipatana hivi kwanza nimeongeza hasira. Kala tukipatana zile vitu amenipatia kitu ndampania. Na mimi wallahi kuna mwingine. Kala nikipatana naye alirusha risasi ikanipita hapa. Sinio Karao.